Na msimu jana, msimu wa mwaka 2024-25, debi ya mashemeji iliahirishwa mara mbili. Na swala hilo limejitokea tena msimu huu mwaka 2025-26. Debi ya mashemeji imeweza kuahirishwa kutokana na ukosefu wa viwanja. Kazi ipo. Karibu viwanjani. Hii ni Mikiki. Jina langu ni Toto Arege. Yoshua Makori yupo maeneo hapa jijini Nairobi. Tutakuwa tunaangana naye muda usio kwa mrefu, lakini kabla ya kuelekea kwenye maeneo hayo, tutaanza na ligi kuu ya mabinti msimu mwaka 2025-26. Hii leo tutakuwa tunaangalia mechi kama mbili hivi za ligi kuu ya mabinti shirikisho la soka nchini FKF. Siku ya Jumamosi, Kisumu All Starlets watapambana dhidi ya Bungoma Queens katika uwanja wa Moi mjini Kisumu. Gideon Starlets watakuwa nyumbani dhidi ya Kibera Soka Women katika uwanja wa Raila Odinga kaunti ya Homa Bay. Zitex Sparks watapambana dhidi ya Trinity Starlets katika uwanja wa Mangu Campus. Hiyo ni Zitec Mangu Campus. Kwa hivyo hizo ni mechi za siku ya leo ambazo ni za ligi kuu ya mabinti msimu wa mwaka 2025-26. Jumapili hapo kesho, wanajeshi wa Ulinzi Starlets watakuwa nyumbani katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi dhidi ya Kayole Starlets. Hawa Kayole Starlets walijiunga na ligi kuu msimu huu. Kwa hivyo hizo ni mechi za ligi kuu ya mabinti msimu wa mwaka 2025-26. Kumbuka kwamba kuna mechi ambazo zingechezwa weekend hii, lakini wachezaji wengi kama 13 hapo nchini Algeria, ambapo wanawakilisha taifa katika mechi ya kupambana nguvu dhidi ya Algeria. Baada ya ratiba za weekend hii, tuingia katika jedwali la ligi kuu ya mabinti. Kileleni kwenye jedwali anaongoza Police Bullets. Kumbuka kwamba hawa ni mabingwa mara mbili wa ligi kuu ya mabinti, wana alama 15. Katika nafasi ya pili ni Trinity Starlets kutoka mjini Nakuru ambao wanashikilia nafasi ya pili na alama 13. Zitex Sparks wanashikilia nafasi ya 7 na alama 7. Bungoma Queens wapo katika nafasi ya 8 na alama 7. Kibera Soka Women wapo katika nafasi ya 9 na alama 5. Kule mkiani kwenye jedwali, Kisped Queens katika nafasi ya 11 sawa na Kisumu All Starlets ambao wameshikilia nafasi ya 12 wakiwa na alama 1 kwenye jedwali. Kwa hivyo hiyo ni ligi kuu ya mabinti msimu wa mwaka 2025-26. Kando na ligi kuu ya mabinti, tunaingia ligi kuu ya SportPesa. Hii ni ligi kuu ya wanaume msimu wa mwaka 2025-26. Mara Sugar watapambana dhidi ya Wanamvinyo Tusker katika uwanja wa Green Stadium mjini Awendo. Sofapaka watakuwa katika uwanja wa Kasarani Annex hapa jijini Nairobi dhidi ya APS Bomet. Gor Mahia, ni mechi hii kati ya Gor Mahia na AFC Leopards ambayo ilipangwa kuchezwa leo haijachezwa kisa ukosefu wa viwanja. Kwa hivyo mechi hiyo imeahirishwa, itakuwa inagaragazwa wikendi ijayo. Kando na mechi hizi za Jumamosi ambao ni siku ya leo, Jumapili kesho Novemba 30, Kakamega Homeboyz watakuwa nyumbani dhidi ya Wanabenki wa KCB katika uwanja wa Pukungu kaunti ya Kakamega. Murang'a Seal watakuwa nyumbani dhidi ya Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks wapo mkiani kwenye jedwali na watakuwa wanajaribu kutafuta njia ambazo watajinasua kwenye mtego huo wa kushuka daraja. Watakuwa katika uwanja wa SportPesa Arena mjini Murang'a. Kenya Police FC ambao ni mabingwa watetezi watakuwa wanapambana dhidi ya Shabana FC. Lakini kuna swala ambalo limetokea mapema wiki hii, kwa sababu Kenya Police FC ambao watakuwa nyumbani wameweza ile ada ya kuingia kwenye uwanja wameiweka imekuwa juu sana. Kwa hivyo mashabiki wa Shabana wamenungunika kweli. Kwa hivyo mechi hiyo itakuwa inachezwa katika uwanja wa Police Sacco. Baada ya ratiba hiyo tutakuwa tunaangalia jedwali linasemaje. Gor Mahia wanaongoza jedwali wakiwa na alama 19. Kumbuka kwamba walipoteza alama 3 muhimu mapema wiki hii ambapo walipoteza kwa mabao 4-1 dhidi ya APS Bomet. Wanamvinyo Tusker katika nafasi ya 10 na alama 12. Bandari FC kutoka mjini Mombasa wapo katika nafasi ya 11 na alama 11. Pale katika ule mtego wa kujinasua kutoshuka daraja tunawaona tuna Murang'a Seal, tuna APS Bomet na Kariobangi Sharks ambao wana alama 10, alama 8 na alama 7 kila mmoja. Kwa hivyo hilo ni jedwali la ligi kuu ya SportPesa msimu wa mwaka 2025-26. Tukiondoka nchini tunaingia Uingereza ambapo mechi za leo, ratiba Novemba 29, Manchester City watakuwa wanapambana dhidi ya Leeds United katika uwanja wa Etihad. Everton watakuwa nyumbani uwanja wa Hill Dixon dhidi ya Newcastle. Jumamosi Brentford watapambana dhidi ya Burnley. Sunderland AFC watakuwa wanapambana dhidi ya AFC Bournemouth katika uwanja wa Stadium of Light. Kwa hivyo hizo ni mechi za leo, na hapo kesho kuna mechi ambayo inasubiriwa sana na wanasema kwamba mechi hiyo huenda ikawa title decider, mechi kati ya Chelsea na Arsenal
ugani Stamford Bridge, alafu baadaye Nottingham Forest watapambana dhidi ya Brighton katika uwanja wa City Ground. Na hizo ni mechi za hapo kesho, na kuna mechi nyingine. Crystal Palace watapambana dhidi ya Manchester United, alafu Aston Villa watafunga kazi ya weekendi dhidi ya Wolves katika uwanja wa Villa Park. Kwa hivyo hizo ni mechi za weekendi hii ambapo ni leo na hapo kesho. Hapo tunaingia katika jedwali la ligi kuu ya Uingereza linasemaje. Arsenal wapo kileleni kwenye jedwali, wanaongoza na alama 26. Chelsea wapo katika nafasi ya pili na alama 23. Kwa hivyo ila ni best 10 ama top 10 kwa EPL. Manchester United wanafunga nafasi 10 bora katika ligi kuu ya Uingereza wakiwa na alama 18 sawa na Tottenham Hotspur katika nafasi ya 9. Kwa hivyo hizo ni timu bora 10 katika ligi kuu ya Uingereza. Baada ya jedwali la ligi kuu ya Uingereza tutakuwa tunamsikiza kocha wa Arsenal na kocha wa Chelsea kuelekea mechi yao ya kesho ugani Stamford Bridge. Tuwasikize. Yeah, everyone is happy. Everyone is happy. The teammates, they are happy. We are all happy. And the most important thing is that Cole is happy, because at the end, football player, they want to, play games and make session every day. Is as you said, probably our best player. We are happy that he's back. Now we need to give him time, to be 100% fit. But he has done fantastic in the past, and no doubt that he's going to do very good for this club in the future. I think it's too early. In any case, if we win, if we don't win, I think it's too early. We are still, end of November, we have still 5-6 months to go. I think it's very important when we're going to be in February, March, where we are, and from there we decide and we see if we can achieve something important. Not that they surprised me, but after you have to be able to perform in the manner that they did individually throughout a long periods of the game against that opponent, and that's very, very difficult to do. And I just said that that's the way I felt about the players, how I feel about the players, and now it's about finding again the same consistency on Sunday to go and win again. I don't know, obviously it's a big game, it's a big London derby. We're going to play a really, really good opponent. They are in really good form. And yeah, we know the challenge, we know the opportunity that we have as well on Sunday, so we are fully ready for it. Well, I think we are all there, and they are there because they fully deserve what they are, what they have done in the last few years. I think the squad that they assembled, the numbers that they have, the amount of quality, the manager and the coaching staff that they have, it makes sense that what is happening there is very, very positive, and they deserve to be there. Yeah, those statements, we're talking about them every 3 days. So after beating the Spurs at home, then we had to make the statements again by Munich. We've done that, and now we have to go to the next one. That's where we are. We knew the importance of the week. Not only that, what is coming afterwards, after 3 days, is going to be exactly the same. Nothing is going to change. Mwenye nguvu na shinde kesho, lakini nawatakia Chelsea ushinde katika mechi hiyo dhidi ya Arsenal kesho katika uwanja wa Stamford Bridge. Hivi sasa tunamtafuta Yosha Makori. Nimemuona. Makori, uko wapi, unafanya nini? Najua unafanya mambo ya muhimu. Tuende kazi. Toto Arege, kiukweli niko katika anga na ardhi ya taasisi ya Chaminade. Hapa ni mtaa wa mabanda Mkuru kwa Njenga, ndani ya kaunti namba 047, ikiwa ni kaunti ya Nairobi. Na hapa kikubwa na chamuna ambacho kimefanya nifike hapa kwa mikiki, na ni kwamba hapa shirika la Vision Changers Kenya limeandaa awamu ya 3 ama makala ya 3 ya michezo yake, ambayo mara nyingi huwa inajumuisha volleyball, kandanda ya wachezaji 7 kila upande, alafu kuna tenisi mezani, kuna ajua ule mchezo wanatumia mawe hivi, ndio inakuwa raha mstarehe kabisa. Nikasema leo angalau nifike hapa kuangalia mawili matatu, manake huwa mara nyingi vipaji, talanta kubwa kabisa huwa mara nyingi zinakuzwa ndani ya mitaa kama hii. Unakuta hapa wamezaliwa wachezaji wakubwa kama Victor Mugobi Wanyama, wamezaliwa wachezaji wakubwa kabisa kama Didier Drogba, wametokea mitaa kama hii akina Eliud Kipchoge, wametokea hapa kina Masi Moimo ambao ni upande wa volleyball. Na ukiangalia pale pembeni kabisa unafanyika mchezo wa volleyball, na ukiangalia wamechanganya, kuna mabinti na kuna wanaume, kwa vyovyote ndo waweze kuunda timu ambayo iko kwenye ubora wake 100%. Hasa ni mabinti tupu, manake ile miwani yangu
niliweka pembeni ndo manake inanichanganya, lakini ndo raha kabisa. Sasa hapa ndo tunawatoa akina Blacki, wamechezea timu ya taifa ya volleyball ya wanawake Malkia Strikers miaka kadhaa. Wengi walionekana katika mitaa duni kama hii wakiwa wana uwezo na ubora kabisa upande wa michezo. Sasa hapa shirika hili ambalo lilisajiliwa rasmi hapa Kenya ikiwa ni Agosti tarehe 6 mwaka 2014, Vision Changers Kenya limekuwa likifanya mambo makubwa katika kuhakikisha wanaangalia talanta na ubora, na hapo nakuta kuna mawakala ambao wamekuja hapo. Nakuta kuna wakala upande wa volleyball anaangalia ubora wa talanta, kuna wakala upande wa kabumbu, kuna wakala upande wa tenisi ya mezani. Na tenisi ya mezani mara nyingi nitaenda kule katika kipindi cha pili na yule rais wa shirikisho la tenisi ya mezani Andrew Mdibo. Nakumbuka makala ya pili alihusika kwa kiasi kikubwa sana akiwa amekuja hapa Kenya siku ambayo pia walikuwa na sherehekea mambo ya tenisi ya mezani ulimwenguni, ikiwa ni mwaka uliopita, shughuli ikipigwa ndani ya Charter Hall kule katikati ya jiji kuu la Nairobi, Kenya. Nataka kwa haraka upesi ni mlete ndani, huyu ni mkurugenzi mkuu ambaye amejitolea 100% kuhakikisha kwamba mbali na michezo wanafanya ule utangamano raia na polisi wanakuwa ambao hakuna kuogopana, yani inakuwa ndo raha zaidi. Tito, tuseme naye mawili matatu. Mwanzo, leo ikoje? Leo tuko ngangari, mchezo unaendelea vizuri. Na tunaona kwamba wanajamii pia wamepata kuwa na mdalo pasi na kucheza mchezo, manake kuna talanta ambao tunajaribu kuzichipua, na vile vile tunajaribu kuwaleta wanajamii pamoja kupata kuzungumza masala yao baada ya kucheza michezo. Makala ya tatu, tofauti yake gani na ya pili na ya kwanza? Makala ya kwanza na ya pili tulianza kwa kiwango kidogo. Kwa sasa tumetanuka, tunafanya michezo. Manake sasa hizo unaona kuna fani nyingine ambayo tumeleta ya mchezo wa volleyball, tumeleta michezo mingine ya kitamaduni nao zinachezwa kama vile ajua inachezwa kule, kuna wavuta kamba. Ni fani nzima ambayo tumeleta michezo yote kwa pamoja kuwaleta wanajamii kutoka kwenye matabaka tofauti, umri tofauti. Manake kama mchezo wa ajua mara nyingi huchezwa na wazee, lakini vijana nao pia wanapata kugaragazana pia na wazee katika mchezo huo. Vile vile tuna soka ambao inacheza upande wa wanawake na wanaume kwa pamoja. Kwangu mimi ningelipenda kusema kwamba kufika sasa tumeona kwamba awamu hii ya tatu imekuwa na mabadiliko mengi na imepata kuchipua pia talanta kadha wa kadha katika jamii hii. Tito, naona watu wanafurahia kabisa, angalia kama pale kwa kuvuta kamba. Hata tulikuwa wanafurahia, na kuna wengine ni afisa wa polisi ambao wako kwa sare zao ambao sio za rasmi. Na kulikuwepo awali na maafisa ambao walikuwa kwenye sare zao rasmi wakacheza katika zile michezo za hapo awali, na waliwapiku raia. Sasa sijui kama raia hawana misuli ya kutosha wakilinganisha na maafisa wetu wa polisi, manake walishindwa na maafisa wa polisi hapo awali. Sasa ni nini kinawapa msukumo kama Vision Changers Kenya kufanya mambo kama haya, kuleta jamii pamoja katika mitaa duni kama hii na tulipo hapa ndani ya Mkuru kwa Njenga? Jambo la kwanza kwamba mchezo ni fani ya mchezo ni mojawapo ya zile fani ambazo ziko na nguvu zaidi kuleta wanajamii kwa pamoja. Haiangalii ama iegemei ikiwa uko kwenye jinsia ipi ama uko kwenye tabaka gani. Mchezo unajumuisha watu kwa pamoja, na watu wanapocheza hata waulizi ni kabila gani. Huwezi kumuuliza mpinzani wako wewe ni kabila gani, utaangalia upinzani kwa timu gani anayochezea na ni timu gani anachezea. Na utapata katika timu moja kabila tofauti, umri tofauti zitakuwa zinacheza kwa pamoja. Hawaangalii kabila, hawaangalii mirengo ya kisiasa, na pale tunaleta jamii kwa pamoja kuzungumza mambo ambayo yanawahusu wao kama wanajamii, na pale tunajaribu kuinua zile talanta za vijana hasa katika maeneo haya ya ambayo yako chini katika hali ya kiuchumi, kuwaleta vijana wale ili wapate kupata zile kazi. Manake rais mara nyingi anazungumza namna ya kujaribu kuchipua talanta, na ndio manake amepata kujenga zile viwanja vya michezo ambao ni mingi zaidi katika nchi yetu. Sasa manake anaona talanta pia za zile kazi zinazopatikana kutokana na talanta ambazo ziko kwa wingi katika mitaa yetu. Ni mbosa pia sisi kama jamii, kama shirika, tukaona tulete michezo hizi katika mitaa hizi za mabanda, tupate kupata zile talanta ambazo ziko hapa. Na jambo moja ambao ningelipenda kuelezea, katika awamu yetu ya pili tulifanya mchezo katika kaunti ya Taita Taveta,
na pale tukapata timu ya vijana ambao walikuwa hawajiwezi, tukapata kuwashikilia mikono, ambao kwa sasa tuko na timu ambao Vision Teachers Kenya inajaribu kufadhili kule Taita Taveta. Wanacheza katika division ya sub county FKF, na katika michezo ambayo ilitamatika I think ni wiki mbili zilizopita waliibuka nambari 4, na tunaona kwamba tunajaribu kuangalia vile tunavyoinua timu hiyo ipate kuinuka na kupata kuwa na wafadhili wengine, ili vijana wale wapate kuchumia kutoka michezo hiyo. Na pia mashabiki wamekuja, wako kwa wengi, mashabiki wako wengi, wake kwa waume, watoto kwa wazee, na tunafurahia sana kupata kuwa na watu hao wote kuja kuzungumza na kupata kushabikia timu zao. Na kwa sasa tuna timu ya Kariobangi ambao ni timu alikwa, wanacheza na timu ya Mkuru kwa Njenga, na wanacheza katika fani zote, iwe ni rugby, iwe ni mchezo wa kuvuta kamba, wanacheza kwa pamoja wale kutoka kwenye jamii hizi mbili. Na vile vile viongozi nao pia wacheza, na pia polisi nao wanacheza na wao. Nimefurahia jinsi wanatangamana na makarau sana, manake ukijua miaka hii miwili iliyopita tumekuwa na mgogoro kati ya vijana na maafisa wa polisi, ambapo kwa sisi tunajaribu kuwaleta kwa pamoja, manake ni mandugu zetu afisa wa polisi. Na ni vizuri tujaribu kuwaleta kwa pamoja pale ambapo kumekuwa na uhasama, wakuje wacheze kwa pamoja, ili wananchi wapate kuona polisi ni watu wa kawaida kama wao, ni ndugu zao, ni dada zao, na pia polisi wapate kuona na jamii, japo umebeba pingu na rungu bunduki, lakini ni ndugu yako, mnaweza cheza kwa pamoja, mnaweza zungumza kwa pamoja, na pale tulete uwiano na utangamano katika taifa letu. Manake tusipojaribu kufanya mambo haya kama mashirika, kama jamii nzima, basi tutakuwa na mianya mikubwa katika taifa letu, na tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Na tusipotumia hizi vigezo ambavyo tuko nazo, kwa hasa michezo, mimi ningelipenda hata kuomba serikali kuu tujaribu kutumia michezo kuleta utangamano katika jamii yetu. Kwa sasa tuna zile transgenerational dialogue, tuko na NCIC hapa, wamefanya mchezo, wamezungumza, na tumekuwa na mazungumzo kati ya generations mbili tofauti, wale wazee na wale vijana wadogo, masuala ya amani, masuala ya usalama, masuala ya utangamano na uwiano, yote tumeyazungumza kupitia mchezo. Unaona kama hapa leo tuko katika makala ya 3. Ipo siku tutasema kwamba ametoka hapa Victor Mugubi Wanyama, ametoka hapa Massimo Him, ametoka hapa wachezaji wakubwa kabisa. Tujivunie kama Vision. Ndio, hata tulipo mwezi wa 4 tulikuwa na World Table Tennis Day, na tulikuwa na vijana kutoka hapa Mkuru ambao walienda akacheza na vijana wale vigogo wa table tennis, mchezo wa mezani, table tennis ya mezani katika maeneo mengine. Na kuna wengine waliwapiku wenzao wale ambao ni vigogo, na wanatoka hapa. Si eti tunakuza tu talanta mchezo wa soka, manake watu wengi wanajua kwamba katika mitaa hii ya mabanda mara nyingi wanajua ni wako ni vigogo wa soka. Lakini tukawa na wale ambao wanatoka kwenye mitaa hii na wanacheza mchezo wa tenisi ya mezani, jambo ambalo ni geni sana. Na vile vile kuna michezo kama vile, kuna wale ambao wanacheza mchezo kama vile draft, kuna wale wanacheza mchezo kama vile inaitwaje, ajua, michezo mingine ambao mara mingi haijulikani katika mitaa hii. Na sasa tunajaribu kuangalia tunaweza leta golf katika mtaa huu, manake pia golf isionekane kwamba ni mchezo ya matajiri. Pia tulete katika maeneo kama haya mabanda pale vijijini, wapate kujua kwamba wanaweza pia wao kuswing na kucheza, manake sio wanafika kutumia slasher. Wanaweza cheza pia michezo ile. So tunajaribu kuleta yale michezo ambayo ni elitist game, ambao wamesema kwamba ni michezo ambayo ni ya matabaka ya juu. Hao wanajamii wa hapa chini na wapate kucheza, na wanapocheza watangamane. Na tukiyaleta michezo kama yale hapa mitaani, najua tunaweza leta hata rais akuja acheze na vijana hawa mchezo wa golf, ama acheze mchezo ambao yeye manake najua rais anacheza mchezo wa tenisi ya mezani. Nusuru tumlete katika World Table Tennis Day, lakini alikuwa na majukumu mengi, lakini tunajua manake yeye ni kigogo katika mchezo wa tenisi ya mezani.
Tunamuomba siku moja apate kuja kucheza na watoto hapa Mkuru kwa Njenga ama Kariobangi. Asante sana Tito. Karibu. Huyo ni Tito ambaye ni mkurugenzi mkuu wa ile shirika ambalo limeandaa mashindano haya, shirika la Vision Changers Kenya. Nataka tena niweke gia pembeni, ni mlete ndani mdau mwingine ambaye amefika hapa kuhakikisha naye anatoa mchango wao upande wao. Mwanzo kauli moja, tuende mapumziko, alafu tukirudi tuendelee bado na wewe. Geuka hivi ukiangalia kama unaangalia pale kwa kiwambo. Jina unaitwa nani? Naitwa Jessica Otieno. Mimi ni naibu mkurugenzi katika masuala ya utafiti katika Tume ya Uwiano na Maridhiano ya Kitaifa NCIC. Leo unaonaje hapa? Leo hapa tunasema amani kwa ground, ya kwamba tumekuja pamoja na kushikana pamoja na Vision Changers ili kuambia vijana wa Mkuru, vijana wa Kariobangi na vijana wote wa Kenya hii ya kwamba amani lazima iwe kwa ground. Na si vijana tu, kina mama wako hapa, wazee wako hapa, watoto wako hapa, society mzima iko hapa. Na tunasema ya kwamba lazima tutangamane pamoja, lazima tuzungumze, lazima tuongee kwa kauli moja, lazima tusemezane zile mambo ambazo zinatusumbua. Huu ndio muda ambao lazima tuje sote pamoja ili tuweze kusemezana. Nakumbuka Kenya tangu ikiingia katika vita vikubwa, uchaguzi mkuu wa 2007 2008 ambao ulitibuka mwishowe kwa vita, tangu kipindi kile hadi leo unakionaje? Tangu kipindi kile Wakenya soma mambo mengi. Wakenya wakikumbuka pale ambapo tumetoka, sote hatutaki kurudi pale, na ndio maana kila wakati tunawahimiza ya kwamba lazima, hatuwezi tukasahau historia, lakini tukikumbuka yale historia lazima tufanye kazi, lazima tusemezane, lazima tuje sote pamoja. Iwe wewe ni wa tabaka tofauti, iwe wewe ni wa religion tofauti, lazima sote tuje pamoja ili tusirudie ile michafuko. Unajua ya kwamba mwaka moja tu tutakuwa tunarudi kwa uchaguzi wa 2027. Ndipo maana tunasema lazima tuweke mikakati wakati huu. Iwe vijana, iwe kwa maneno ya spoti, lazima tuweke mikakati ili tuhakikishe hatujarudi kwa michafuko ya 2007. Nataka nikuruhusu tuende pembeni mapumziko, alafu tukirejea tuingie ndani kabisa, au sio? Shukrani. Safi kabisa, ni Mikiki live tena mubashara kutoka hapa maeneo ya Mkuru kwa Njenga. Na kwenda mapumziko, nikirejea tena itakuwa ni awamu ya pili na ya mwisho, mara nyingi nakiita kipindi cha pili. Kwa sasa mapumziko. Safi. Ni Mikiki kipindi cha pili hiki na cha mwisho kabisa ndani ya siku hii ya Jumamosi, siku ambayo tumeiteka na kuivamia anga rasmi kutoka hapa Mkuru kwa Njenga, na hapa ni ndani ya ukumbi wa Chaminade. Kikubwa ambacho kinaendelea kwa sasa hii ndo tenisi ya mezani, na hapa ndo wanapambana 2-3 alafu tuone mambo yanakwenda kwendaje. Na huyu yuko ndani ya jezi ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na ni mchezaji wa tenisi ya mezani. Hapa ndo Andrew Mdibo, rais wa shirikisho, anataka siku moja angalau wachezaji wa Kenya wawe wanajitegemea kucheza hii tenisi, alafu wanakuwa ndo kiteka uchumi chao. Wanaenda mashindano makubwa ya ulimwengu, ya Olimpiki, ya Jumuiya ya Madola, inakuwa ndo raha zaidi. Nataka niseme kwa haraka upesi pia na watu ambao wamekuja hapa, wadau mbali, angalau anipe kauli 1 2 3 kwa nini yuko hapa. Na ukiangalia hivi, jina lako unaitwa nani na why are you here? My name is Vivian Larouk. I'm a senior complaint management officer from IPOA, and we are here today to promote mistrust and to address exclusion. Actually, we are here to address the two of them. And by doing that, we are encouraging dialogue in the community where different people come together, play, and enhance and encourage peace, coexistence between the police, the community people, and others. And we are here to promote teamwork and understanding. Yeah. Asante kabisa, hiyo iko sawa kabisa. Tuangalie hapa nini hasa kikubwa kinafanyika. Manake pia kuna mchezo wa drafu. Wanachezwa kweli watoto wadogo. Wamekuja hapa umri tofauti wakiwa wanapambania mataji mbalimbali hapa leo, siku ambayo kiukweli Vision wamesema angalau
baadaye zawadi ikuwe, tuone talanta mbalimbali. Na wacha niseme na mmoja hasa huyu. Unaonaje mchezo? Uko poa kabisa. Ni mgumu kabisa. At least naweza jua hao vijana sikuwa najua vizuri. Sasa tunajuana kwa kucheza. Na wewe unaonaje? Mchezo iko vizuri, lakini lazima ikuwe na win na lose. Sasa hiyo ndio tunatarajia, mwenye ata win na mwenye ata lose. Hiyo. Unapenda huu mchezo? Naipenda. Naichezanga hata tu kwa simu, napenda kuicheza. Safi kabisa. Acha tuende pembeni tuangalie pia. Hapa naona mambo mazuri. Unaitwa nani? Alex. Unaonaje hapa leo? Hapa hivi. Hapa hivi leo kwa sawa. Hapa hivi ni ngumu hii kitu bado. Hii inahitaji akili sana. Bado ni bahati bado. Unaona kama utashinda leo? Naona bado nashinda. Hapa ndashinda hapa hivi. Acha niseme na mdau mmoja hapa amekuwa pia akisherehesha shughuli 1 2 3, amekuwa DMC hapa. Mwanzo, jina lako unaitwa nani na unaonaje shughuli ya siku ya leo? Kikao upande huu. Kwa majina naitwa Habib Omar. Natoka shirika la kijamii inajiita Kariobangi Social Justice Center, ambayo inashirikiana sana kufanya kazi na shirika ya Vision Changers Kenya. Wana implement project Mukuru Kariobangi. Leo tuko hapa Mukuru kuweza kushiriki katika mchezo tunaita Community Sport Festival, ambayo inaleta washirika wote pamoja, vijana, wazee, askari, wadau mbalimbali. Tuko na watu kutoka IPOA, washirika kutoka Kenya Human Rights Commission, ili tukue na mdahalo, mazungumzo, kwa vile ambapo tunaweza leta uwiano, umoja na maelewano. Kwa sababu katika hizi mitaa zetu za Kariobangi, Mukuru, hakuna uhusiano mwema kati ya vijana, wazee na hata maaskari. Kwa hivyo katika hizi tukitumia mambo za sporti kama table tennis, football, volleyball, hiyo kuvuruta kamba inaleta watu pamoja, ambayo inaweza sasa tunakuwa na ile kuelewana. Na kupia tumekuwa na mazungumzo kutaka kujua ni nini inaleta hiyo bad hate na hiyo lack of trust between young people and the elderly people and even the police, and how can we build that trust. Kwa hivyo hii siku hii ya leo ni siku ambayo inatuleta pamoja, tunajumuika pamoja kama jamii, tunataka katika hizi michezo, lakini nia kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuleta uwiano, umoja na utengamano. Tunasema pia vile vile hata kama ni haki, ni amani tunataka, amani lazima kukue pia na ile haki. Na haki itatokana wakati tumeweza kusikiza changamoto iko wapi, ni nini inaleta hiyo uhusiano mbaya kati ya vijana, wazee na jamii, na njia gani ambayo tunaweza shiriki pamoja tukitumia mambo ya sporti. Vile vile Vision Changers wamekuwa wakifanya project ya Tuwajibike Mtaani, ambayo pia ni kuangalia utendakazi ya wale washirika wakuu ambao wanafanya kazi yao. Inaweza kuwa polisi, MCA, MP, hata tufike pale katika county governor. Na vile vile kuweza kubuild ile uwezo wa vijana, kuhakikisha kwamba they can be able to hold their leaders accountable, na yale masuala ambao wanataka yaangaziwe katika utendakazi ya viongozi pia imeweza kufanya nini, kuangaziwa. Vile vile tuko na hii hope kwa vijana, ambayo ni kuweza kuleta matumaini kwa vijana. Tunajua vijana kidogo wameingilia kwa mambo ya moja, tuwapatie nafasi tena katika jamii, wanaweza kuwa watu tofauti ambao wanaishi maisha yao kutokana na mambo ya dawa za kulevya, mambo ya uwizi, na wawe watu ambao wanaweza play that role ya kuweza kujenga na kuinua jamii. Kwa hivyo tuko hapa ni kuweza kuzidi kushiriki magemu ziko, unaona hata pia wazee polisi yako hapa, nataka mwashirikiane. Mwanzo nifike hapa kwa polisi, sijui nitapitia upande gani ndio angalau pia niseme naye mawili matatu. Pia huu ni mchezo ambao pia wanaucheza, ona vile wamebuni kabisa wakitumia vifuniko. Raha kweli kabisa. Mzee wangu, mwanzo nilikuona ukiwa referee pale nje. Hapo unaonaje leo? Leo nimeona ya kwamba mchezo wa leo ulikuwa mzuri, inaleta watu pamoja, hawajagui kabila, hawajagui chochote, lakini wanasema ya kwamba watu wote wako pamoja na tushikiane hivyo na tuishi kwa amani. Hapo sasa kwa amani. Jina unaitwa nani? Jina langu naitwa Dioke Olikana Onyambu, natoka Kariobangi. Safi kabisa. Niseme na polisi hapa mmoja Karau mwenyewe. Mwanzo jina lako unaitwa nani? Naitwa Johnston Muruma Litoi. Johnston, huu tangamano wa raia na wanajamii unauonaje?
Ni mzuri manake tunakuwa na unduku na kuelewana. Na wakati mwingine kukiwa na shida katika jamii inakuwa ni rahisi tufikiwe ili tuitatue ile shida ambayo ipo. Hapa inaondoa uoga kwamba mara nyingi wanaogopa ukiona karau unaanza kutia wasiwasi, baridi naingia. Hapa mnatangamana vizuri, mnacheza, michezo ni muhimu. Ni ukweli manaka tunapofanya hivi ila maelewano na ile uoga inatutoka kati ya wananchi na sisi polisi. Na wafaa wajue kwamba hao ni mandugu zetu, dada zetu na baba zetu au mama zetu. Kwa hivyo mimi ni nguo tu, lakini mimi ni binadamu kama wao pia bado. Kwa hivyo usiogope, kama kuna jambo waniambie. Kama na mimi kuna shida ndawauliza ili wanipe ujumbe. Asante, endelea kucheza basi ndo nione vile mnapiga shughuli safi kabisa. Naona mzee mzima pia hapa. Mzee wangu, mambo vipi? Salama. Unaonaje leo hapa mnatangamana na polisi? Nimeona tuko sawa. Tukiendelea na hii maisha tutakaa mzuri, tutakaa na uelewano na tutapunguza mambo ya wizi, ukora na ulevi. Tukipata vitu kama hizi kila wakati tunacheza, tutaishi maisha mazuri. Ukipata pesa yako na unafanyia mambo zako. Ukisikia umechoka na kazi unakuja unacheza hivi na maisha inaendelea na jamii yako pamoja. Asante, shughuli safi hiyo wakiwa wanafanikisha mambo ya drafu. Wanatangamana raia hapo, unaona polisi anaitwa Johnston. Si kama Johnston Omurwa, yule beki mahiri wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Ni jina tu somo wake huyu, wakifanya mambo yao mawili matatu, wanatangamana, wanapiga story, wanaelewana. Kama kuna shida hapa na pale wanaelezana, kama kuna kitu nataka kikomeshe mitaa kama hii ya mabanda, wanaambiana ukweli, ndio wanasaidiana 100%. Mikiki kiwa ndio mwanzo inaelekea kuingia katika hatua muhimu na ya mwisho, akiwa anapiga picha maridadi kabisa ngani. Piga picha wangu huyu Georgie. Mimi muita George. Anafanya mambo makubwa kabisa hapo. Unaona vijana wanajitolea sana hapa. Mitaa kama hii mara nyingi huwa inachukuliwa kama mitaa ambayo inatawaliwa na mambo ambayo ya dawa za kulevya, mambo ambayo si mazuri. Lakini mwisho wa siku nataka niende huko pembeni, angalau niende kumalizia kabisa, tuone mambo yakoje. Hapa pia walikuwa wanapiga mambo yao ya chess, ukipenda sataranji. Ni kama wako mapumziko au vipi? Bado unaendelea? Hata niseme na udada. Imekuwaje? Game iko poa, ni kuendelea kungangana tu. Tupate mshindaji. Unapenda hii chess? Napenda sana kucheza chess. Lakini huwa mara nyingi inahitaji akili sana. Sana, inahitaji focus, akili iwe tu hapa ili usicheze vibaya. Wanakuita nani? Naitwa kwa majina, naitwa Feminist. Unataka siku moja uingie katika timu ya taifa ya chess? Ningetaka sana kupata hao watu ambao wanaweza cheza hii mchezo ya chess, nishikane na wao ili tucheze zaidi. Na mtafuta Rais Ben mwenyewe tuone vipi atakusaidia. Naam, shukrani. Asante. Ndo mambo ya chess hapo. Sasa ndo muda wangu naanza kuyoyoma ngani. Naona mwelekezi dia ananiambia ndo tuelekee katika harakati ya kuhitimisha. Georgie hapo unaona anaonyesha ya mwisho ngani hapa. Kumbe kuna hiyo, hebu fungua hiyo niangalie. Hii ndio gani hii? Na kaile ya jua sasa ya kisasa. Ndio. Hebu nieleze inachezwaje? Ni kama ile ya kitambo ya wazee? Ndio. Unaweka hivi. Unaenda mbele. Iwa sasa. Kisonga. Unajua kabisa ile, lakini hii ni ya kisasa, ya dijitali. Ndio. Ile nyingine ulikuwa unacheza kwa mchanga. Hii unacheza kwa kambao. Endeleeni basi kwa uzuri kabisa. Mimi Yeshua Makori, mwanaspoti, sina la msalia mtume wala nabii, kutoka hapa ukumbi wa Chaminade. Wa mara nyingi nikiwa ngani ya mikiki lazima tunikuibie siri kwamba katika maisha kijana mmoja aliuliza mamake kwa nini mti unakuwa kwamba unatoa matawi yanakuja anaisha kabisa, alafu tena wakati mwingine wale matawi yanamea upya.
Mamake akamjibu akamwambia kwamba katika maisha unaweza ukapoteza kila kitu kama matawi ya ule mti ambayo yameshapotea. Alafu mwisho wa siku tena ukawa umejitafuta, ukajipata, ukapata kile kitu ambacho kimepotea. Kwa hiyo la muhimu ni usikate tamaa katika maisha. Yosha Makori, mwana sport, nimepiga 2-3 amega pasi ndefu kutoka hapa Mkuru kwa Njenga hadi studio Nation Center Toto Arege. Shukrani Makori, kazi nzuri. Naomba sasa urejee. Hebu mshughulikie huyo kaka ambaye yuko nyuma yako, sijui anataka kukuambia nini. Na tukirejea hapa studioni tuingia katika kitengo cha Makinda Hatari, na hii leo tutakuwa tunamwangazia kinda Rio Ngumoha wa Liverpool. Tizama. Kwa mashabiki wa soka duniani, jina Rio Chima Ngumoha linaanza kujitokeza kwa kasi katika kurasa za michezo. Kijana huyu mwenye miaka 17 ni miongoni mwa wanasoka chipukizi wanaoibuka kwa kishindo katika klabu ya Liverpool. Rio Ngumoha alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 2008 mjini Newham, Uingereza. Ana asili ya Nigeria na Guadeloupe. Rio alianza safari yake ya soka akiwa na miaka 8 alipojiunga na akademia ya Chelsea. Akiwa huko aliwavutia wengi kwa kasi, uchezaji wa kiufundi na ubunifu uwanjani, akifunga bao muhimu katika ushindi dhidi ya Chelsea wa mabao 3-1 dhidi ya Wolves kwenye fainali ya walio chini ya miaka 17 katika mechi ya ligi mwezi Aprili mwaka 2024. Ndani ya miezi michache tu, juhudi zake zilimfikisha katika hatua ya kipekee ya kuunganishwa na kikosi cha kwanza chini ya kocha Arne Slot. Ngumoha aliorodheshwa miongoni mwa wachezaji nguvu mpya wa Liverpool katika mechi ya kombe la Carabao dhidi ya Southampton tarehe 18 Disemba mwaka 2024. Mnamo tarehe 11 Januari mwaka huu, alicheza mechi yake ya kwanza rasmi akiwa mchezaji wa kikosi cha kwanza wakati Liverpool iliposhinda mabao 4-0 dhidi ya Accrington Stanley kwenye michuano ya kombe la FA. Kwa kufanya hivyo, alitengeneza historia kwa kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kuichezea Liverpool katika kombe la FA akiwa na umri wa miaka 16, na wakati huo kuwa mchezaji mdogo zaidi kuanza mechi ya kikosi cha kwanza katika historia ya klabu hii kabla ya kutolewa uwanjani dakika ya 71 na nafasi yake kuchukuliwa na Jayden Danns. Ngumoha aliingizwa kwenye kikosi cha Liverpool kilichosafiri kwa ziara ya maandalizi ya msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026 nchini Hong Kong na Japan mwezi Julai mwaka huu. Katika mechi za kirafiki, alionyesha kiwango cha kuvutia, akifunga mabao 2 na kutoa misaada 2 ya mabao katika mechi 4 alizocheza, hali iliyowavutia mashabiki na makocha. Mnamo tarehe 25 Agosti mwaka huu, Ngumoha aliingia kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya Uingereza kama nguvu mpya, akichukua nafasi ya Cody Gakpo dakika za nyongeza na kufunga bao la ushindi dakika ya 10 ya muda wa ziada, likiipa Liverpool ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Newcastle United. Bao hilo lilimfanya kuwa mfungaji mdogo zaidi katika historia ya klabu hiyo na pia ikavunja rekodi ya Darwin Núñez ambaye alikuwa amefunga bao la ushindi dakika ya mwisho dhidi ya Nottingham Forest mwezi Machi mwaka 2024 kwa dakika 1 pekee. Mwezi mmoja baadaye, tarehe 17 Septemba mwaka huu, Ngumoha alicheza kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa Ulaya wakati Liverpool iliposhinda mabao 3-2 dhidi ya Atletico Madrid. Hilo lilimfanya kuwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kuichezea Liverpool katika mashindano hayo, akivunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Trey Nyoni. Wiki moja baadaye, mnamo tarehe 25 Septemba, alitia saini mkataba wake wa kwanza wa kitaalamu na Liverpool. Mwezi huu wa Novemba pia alichezea Liverpool katika mechi dhidi ya Manchester City, ingawa hawakuibuka washindi. Katika ngazi ya kimataifa, Rio amewakilisha Uingereza katika vikosi vya wachezaji wasiozidi miaka 15, 16, 17 na sasa walio chini ya miaka 19, akionyesha ustahimilivu na uchezaji wa kiwango cha juu unaompa nafasi kubwa ya kuwa nyota wa siku zijazo katika timu ya taifa. Gazeti la The Guardian lilimtaja katika orodha ya Next Generation 2024 likimuelezea kama mchezaji mbunifu na mwenye ustadi mkubwa, sifa zinazomtofautisha na wachezaji wengi wa umri wake.
Kwa sasa, akiwa na jezi nambari 73, Rio Ngumoha anaendelea kuonyesha kwamba umri ni namba 2. Kila dakika anapopata uwanjani, anathibitisha kuwa kizazi kipya cha soka la Uingereza kimezaliwa. Susan Oweru, makala ya Makinda Hatari. Naam, shukran sana Susan Waweru. Na hii leo katika Toto na Tetesi nimemwangazia mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane. Tazama. Nyota wa soka wa Senegal Sadio Mane anaonyesha tena kwa nini anasalia kuwa miongoni mwa wachezaji wa soka wanaopenda zaidi Afrika, na si tu kwa ufundi wake uwanjani bali kwa ukubwa wa moyo wake. Tetesi zilizofikia meza ya Toto na Tetesi zinasema kwamba Mane anayechezea klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia kwa sasa anafadhili uboreshaji kamili wa Bambali. Ni kijiji kilichopo eneo la Sedou kusini magharibi mwa Senegal alikozaliwa na kukulia. Wakati ambapo nyota wengi wa soka huzingatia tu maisha ya kifahari, Mane anaendelea kuwekeza sana katika jamii iliyomlea. Inaripotiwa kwamba Mane anajenga hospitali ya kisasa ili kuboresha huduma za afya, shule, mtandao wa mawasiliano wa 4G, ofisi ya posta inayofanya kazi, kituo cha mafuta na ujenzi wa uwanja wa kukuza vipaji vya vijana na mengineyo mengi. Moja ya sehemu za kuguza zaidi za mpango wa Mane ni uamuzi wake wa kutoa msaada wa kifedha wa kila mwezi kwa kila mtu anayeishi Bambali. Tetesi zinasema kwamba kila mkazi anapokea euro 70 sawa na shilingi 10,400 za Kenya. Wakati nyota huyo alikuwa na umri wa miaka 7 alipokuwa uwanjani akicheza, binamuye alimletea habari kwamba babake Mane amefariki. Mane mdogo sana wakati huo alifikiri binamu yake anafanya matani. Sikuweza kuelewa kabisa, Mane aliwahi kusema. Baba ya Mane ambaye alikuwa imamu huko Bambali alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini bila hospitali katika manispaa hiyo, familia ilijaribu dawa za kienyeji na hazikufanya kazi, na kwa bahati mbaya akafariki katika kijiji tofauti. Kutokana na hali ya usalama katika maeneo ya kusini mwa Senegal wakati huo, familia haikuweza kuleta mwili kwa mazishi huko Bambali. Familia bado hukusanyika kila mwaka kwenye kumbukumbu ya kifo chake kusoma Quran. Aliwahi kuzungumza na gazeti la Guardian wakati mmoja na kusema kwamba kifo cha baba yake na hali ya maisha ya familia yake kilichangia uamuzi wake wa kujenga hospitali kwa ajili ya jamii yake. Nakumbuka dada yangu pia alizaliwa nyumbani kwa sababu hakuna hospitali katika kijiji chetu. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana kwa kila mtu. Nilitaka kujenga moja ili kuwapa watu matumaini, aliwahi kusema Mane. Kuna kiwango kikubwa cha umaskini katika mkoa wa Bambali. Unaweza tu kuwa mkulima, hakuna kazi nyingine huko, Mane aliwahi kusema pia. Kocha wa zamani wa Senegal Louis Cisse aliwahi kumsifia Mane kwa kuwa na moyo mkarimu wa kusaidia watu. Toto na Tetesi, Mikiki NTV. Naam, siku zote tunakumbusha kwamba tusisahau mahali ambapo tumetoka, na tukigeuza gia tunaingia katika timu ya taifa ya Kenya mabinti, timu ya soka ya Harambee Starlets ambao hivi sasa wapo nchini Algeria. Hapo kesho watakuwa wanapambana na Algeria katika mechi ya kupimana nguvu nchini humo. Kwa hivyo katika mechi ya kwanza mapema wiki hii walipoteza mabao 2-1. Walipata bao la uongozi kupitia Mwanaalima Jereko, lakini wakalegeza kamba katika kipindi cha pili na Algeria wakatoka nyuma na kupata ushindi wa mabao 2-1. Hapo kesho ni mechi nyingine. Kumbuka kwamba hiki ni kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika mashindano ya WAFCON ambao yataandaliwa nchini Morocco mwezi Machi na Aprili mwaka ujao. Amezungumza beki Enes Mango pamoja na mshambuliaji Valerie Nekesa kuelekea mechi ya kesho. Tuwasikize wanasemaje. Tumekuwa na training, tumecorrect the areas that need to be corrected, na najua the next game tunaenda kupeana very good performance na at the end tutakuwa na positive results.
Yeah. Sisi atuiangali kama AFCON because already tuko AFCON. Of course it's a pleasure kuku hapo for the second time, but tunaangalia the bigger picture which is World Cup. So kila match tunaitake kama already ni that competition ku qualify for World Cup. So tuko very serious na tunajipush because tunajua pia sisi we can make it hapo. Hizi camps kama kwanza ina create team building, ina create hiyo chemistry between players na staff, so kuna kwa a lot of positivity, una get to know the side of your teammate, vile anacheza, character yake, na ni poa, at least unajua how to interact na mtu kwa camp, so inatusaidia pia tukifika kwa field unajua how to react with your teammate. So naweza sema hizi camp zina help sana. Jina naitwa Valerie Nekesa. Tulikuja camp Algeria na camp imekuwa poa. Venye tumeanza kutrain ndio weather imekuwa challenge kidogo, lakini tumeadapt kidogo. So watu on Sunday tukienda kucheza game ya Sunday, najua tumejua kutakuwa kunanyesha pia na climate itakuwa poa, lakini tutaenda kupush na najua tuta make effort na tuta win hiyo game juu tumeona mistake zetu. Mistake yetu ilikuwa kidogo sana na coach wameanza kurekebisha leo, na najua wakiendelea kurekebisha up to Sunday tutakuwa tumerekebisha na tunapoenda kuface hiyo game tena tutakuwa poa. Mimi kwangu nimekuwa happy sana juu under 20 nilijaribu give my best hadi venye nilikuwa kwa exam. Nilisikia niko kwa collab ya senior team, so nilimaliza exam nikikuwa nimekaa na nikapata camp inaendelea, so nilikuja nikaendelea nao na pia nime adapt nao vizuri, na najua na catch up kidogo, na najua ndakuwa more better. Niko among the senior team, so hapo wana encourage mtu, wanani encourage as Toto, na najua hapo wakiendelea kuni encourage hivyo ndawapea kitu. Naam, asante Toto. Huyu ni mchezaji wa soka Assassins ya ligi kuu ya mabinti, na pia ni mchezaji ama ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Madira katika kaunti ya Vihiga. Yupo katika kidato cha 3. Na mwaka jana aliandikisha historia kwa kuwa mchezaji wa kwanza ama Mkenya wa kwanza kuwahi funga katika kombe la dunia katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mexico katika mechi ya kombe la dunia wachezaji wasiozidi miaka 17 katika Jamhuri ya Dominican. Kando na timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets, hapo kesho Nairobi United kwa maana ya Naiboys wana kibarua kigumu dhidi ya Maniema kutoka Kongo. Kwamba hii ni mechi ya kombe la mashirikisho, wapo kwenye kundi A pamoja na Wydad Casablanca, wapo na Maniema ya Kongo na pia Azam ya kutoka nchini Tanzania. Katika mechi ya kwanza ya kundi hilo walipoteza mabao 3-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Hapo kesho ni dhidi ya Maniema FC, na kumbuka kwamba Maniema waliandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam. Nairobi United ipo katika nafasi ya 3, haina alama. Kwa hivyo Wydad Casablanca wapo katika nafasi ya kwanza na alama 6, Maniema wapo katika nafasi ya pili na alama 2, Nairobi United katika nafasi ya 3, Azam pia hawana alama yoyote, kwa hivyo wapo katika nafasi ya 4. Wamezungumza John Otieno ambaye ni mchezaji wa timu hiyo na kocha Ali Salim kuelekea mechi ya kesho katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani hapa jijini Nairobi. We learned a lot of lessons. It was our first game professional outside group stage kwanza continental, then facing a big side at top level. Ilikuwa big lesson sababu tuliangalia level wao wako na sisi iko big distance, but kwa ile level tushafika tunaweza adapt na learn very fast. Like sisi tunaweza ball a bit slow, watu wale ball washatuonyesha ni standard, the way mnaweza na speed ndio the way mnaweza kwa your opponents wenu, so we learn ball lazima iko na speed, so itakuwa tough challenge kwanza kwa sababu ukiangalia standings ya group I think hao ndo na second kwa sababu walifungaza mtuni, so tuko na a big task mbele yetu kwa sababu it's a must win kwanza kwa sababu tuko home, lazima tu showcase what we have tukiwa kwetu pia, na pia another challenge ni a big task kwa sababu lazima to make sure tuna score because last game hatuku score, so we need goals, na pia ni timu yenye inamaanisha wana score na wana keep clean sheet, so lazima to find a way vile wata crack. So najua it's a big task, but najua the boys wako ready for the challenge. As a team tuko na goal ya kufika quarters, so
tunajua kwa group stage ni either 1 or 2, but tunajua any position between the two lazima tutamake. So mafans wetu wako ready kutuona quarters. That's our goal. We are facing Maniema. I think it's a different ball style. We play with them because we're playing at home. Something that it's a takeout for us from Morocco is one thing is the professionalism. I think that is the key thing in football, and of course simplicity. Once if you work very simple in how you approach the game, then I think lastly it's the tactical discipline that for us I think is something very positive. When we play at home, they have to feel us. They have to feel that we are at home and we are playing for each and every minute for us to get a good result. But I think Sunday will be a very tough one. Maniema, they won their first match against Azam at home, 2-0. For them to get a draw, it's a plus. They'll have 4 points. And for us, we want to minimize that. All the best Naiboys na mashabiki, tujitokeze kwa wingi kesho tushabikie vijana wa nyumbani Nairobi United wanapo pambana katika kombe hili la mashirikisho. Naambia kwamba muda umeyoyoma, kwa hivyo nitakuacha na bao la siku. Jina langu ni Toto Arege, mchana mwema, lakini nakukumbusha kwamba kesho Stamford Bridge apatoke mtu.